Welcome back to another video. If you're new here, karibu sana. Kama we ni yule yule, endelea kwa yule yule. So today, as you have seen from the title of the video, I am going to be telling you about a strike, of how I was among a strike. Na wacha nikuambie, I was a sacrificial lamb. Usikubali kukua the sacrificial lamb, especially watu wa campus na wa high school. Watu wa KU, J-Quat, UN, but umejua kustrike. Musi strike, ama ukistrike. Usikuwe the sacrificial lamb. So I remember this day, I am in form 4, very focused to read. I have been getting the worst grades in form 4. The last term, size una realize, by the way, these results ndo zitadetermine pale nitaenda. Naweza fail, nienda kusomea Bungoma University, and I'm not ready for that, honestly. So mimi niko hapo, tumeungana kusoma. Unasoma lakini engi, lakini unasoma. Haya, tumesoma. So imefika time ya kurudi hostels, kufanya mavitu zetu. Unaenda unafua, unaoga kama unaoga hiyo time, unafanya vitu zako. Tumefika, school president anaanza kusema nini? No, hakuna kuingia hostels, sijui kuna nini. Sisi na form 4 wetu, tunashindangwa, hatushindangwi na mtu. Actually, tulikuwa form 3, job school president alikuwa form 4. So, tukua hapo, tukua zileza, zi, form 3 na form 4. Zi, bana, tufungulie, tukue manguo zetu, tufungulie, manu, tukue manguo zetu. School president, I have told you, no one is going to get into the hostel, and I'm gone. We man, fungua imlango, tunangonga nge, tutu, fungua imlango, tutu, fungua imlango. Form 3 nilikuwa kichwa ngumu, yani nilikuwa, hiyo ndio time nilikuwa nasema mimi hakuna mtu anaweza nikalia manzi. Mimi, you know, I'm the real OG. By that time mamangu amepigiwa, anaambiwa, your daughter, ako na roho ngumu. Kwa sababu iko naambiwa vitu ni kwa zile za I don't give a damn. So, hiyo time niko hapo na squad. Bana tufungulie hostel ndio. Choche, napenda kuchochwa. So mimi, excuse, tunambia wa, excuse. Ata form 3, so wengine wa other streams, walikuwa najua vile nilikuwa kichwa ngumu. We bana, excuse, nende uko mbele, ningelesha uprezo. Niko tu hapo, nimehepa, nikafika mbele. So hapo mbele kulikuwa na wale form 4 vichwa ngumu. So mimi pia nimejoin, but si kuenda like mbele the first line, nilikuwa tseme hapo the third line. We bana, prezo tufungulie hostel. Alafu tukaanza kijokes. Watu wakaambia demu flani, manze, turuke ni gate. Turuke. The first line, watu wakaanza kuruka. Walikuwa kama 3 people wakaruka. So siku zile, wakwanza napanda, lucky, enda next. Walai, lucky ndio yo. Ameenda, nani, enda next. Watu wamepanda, mimi sikupanda. Mimi nilibaki hapo, nikasimama hivi kwa gate. Nisambi kazi yungu likuwa na gonga gate. Nikambia wa mande mungino wa squad. Kamini. So tukua pumbele. Awe fumwa gate nini. Kidogo tukasikia tu principal. Girls, can't you hear the president? All of you, go back to class. Hey. Tukaenda vizuri. School president. Akatoka. So unaona tu vile rumors zinaendanga around. Tukasikia, Olai, wase, school president ako na list of people wenye walikuwa huko mbele, watu walikuwa wanamsumbua, wana strike. Nguvu ikanishia kwa mguu. But nilikuwa najua, nilikuwa na strike, but sikuwa mbele. Kidogo. Beshte yangu alikuwa prefect, ambe, ebu edo angalia hiyo list. Juu prefect, wote waliitwa. Ebu, mkienda hiyo meeting, angalia nani yako kwa list. Imagine, the only form 3. Tulikuwa watu watatu. Na jina ya kwanza ilikuwa nani? Sibel. So tumeambiwa, tumeitwa mahali hapo nje, tukaambiwa, so you guys after supper you're going to the principal's office because you misbehaved. So mimi nilikuwa hapo nikauliza, "Aki president, may I didn't misbehave. You know, Aki please, you know, I can't go home. Please Aki please forgive us." Sijini, "No, today you're going to pay for this."
wanaupiaji ni maprezo. So tukaka hapo. So mabest wangu hiyo squad wamekuja kunichocha. We Sibel, ukienda hapo sikia, sikia Sibel acha kutense. Ukienda hapo we sema hivi na hivi na hivi. Naambia aki manjo, mi aki, mi I'm just scared. You guys, I did it for you. Now mnaniruka. Naniruka na nilikuwa nafanyia hivi. Hey, hapo zileza, no, Sibel, just relax. You know we are here for you. If you're going to go home, tutakutetea. Mtaniteteaje? Mtaniteteaje? Mtena mwambia prezo aje kunipa za special letter. So after supper, tukaitwa, actually ilikuwa supper ya, ilikuwa supper ya form 4s na form 3s. So yote moto wanaenda supper, sisi wa majina tukaitwa tumekalishwa hapo nje ya principal's office. The first, kuna wale walikuwa notorious, kidogo tunawazaziwa, the notorious girls wameitwa, wenye wanakuanga kwa list daily. Eh, mimi naona tu magari zikiingia. Eh, yani nguvu inanishia tu. Juu nishaendanga suspension, tena sitaki kwenda ingine. Naona wazazi washaingia nikajua mamangu ndio kwenda. Principal alikuwa ananijua vizuri. Eh? So you are Mwangi's child. Eh? Umeanza kumisbie, sijui nini nini nini, nakwambia manze tumekalishwa hapo. So everyone alikuwa naambiwa afanye kenye ulikuwa unafanya ukistrike. So enye liniwa ni the fly, alirusha mawe, alikuwa mjaka. So akaambiwa, Lavin, go and bring that stone that you had. Anakuja, analeta ka stone kandogo. Lavin, I am not joking with you, can you go and bring that stone? And I really, akiletelea stone alitumia, of course atenda suspension, juu stone ilikuwa kubwa. So ikafika ya mwisho, kambia Lavin, if you don't bring that stone, you are going home right now. Eh, Lavin akakunja. Lavin anatembea na old school. Mawe ni bigi, ako tu hivi. Okay, do what you are doing. Eh, akambia no principal, I'm going to beat you. I've said you, do what you are doing. Eh, akarusha nini nini. So kila mtu anafanya activity yake. Mwangi, do what you are doing. So una imagine what was happening at that time and then you're doing it. So mimi niko tu hapo za eh bana ungueni gate eh. So akaniambia ati tukenye tufanya sisi wengine wenye tuko tumebaki tumesema ukweli au wengine wataenda home, the rest of us tutafanya punishment for the whole term. Manze tuliosha hizo madom, tuliosha hizo madining hall, tuliosha tukaosha. And from that day, ata after my girls school Nairobi is strike tena. Nilikuwa nyuma kabisa. One thing about strike, ata kama as long as you are spotted, ata kama uko na strike, but ulikuwa tu among those people. Even though unaishianga. Actually, nimesikia hizo story mingi sana kwa campus students. Ukionekana tu ulikuwa. Ata kama uko na strike, ulikuwa tu unapita. Na ulionekana, you're part of that striking team. Yeah. So that is how I striked. At least I can say I striked. I've never striked. It's not a good thing, like in MC strike. I'm here to advise you for the better, for your future. Do not strike. Whatever happens, just communicate to your people. Yeah, so that's the end of this video. Thank you so much for watching this video. If you like this video, don't forget to give it a